Karibu ndugu mwanafunzi wa kidato cha tatu katika somo letu la Kiswahili. Leo tutaendelea na mada yetu ya mjengo wa tungo, lakini katika sehemu ya pili. Hapa tutaangalia sentensi na sehemu zake, na pia tutamalizia na uchanganuzi wa sentensi. Ndugu mwanafunzi, mada hii ya tungo au ya mjengo wa tungo, kama nilivyoeleza, ina sehemu kama tatu. Kwanza tunaanza na maana ya sentensi. Baada ya kwa tumeangalia aina za tungo, tunapofika sehemu ya sentensi, basi tunajibu kuangalia sentensi ni nini, sehemu za sentensi, aina za sentensi, na tunamalizia kwa kuzichanganua hizi sentensi. Kikawaida sentensi ya Kiswahili inazo sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni kiima na sehemu ya pili ni kiarifu. Kiima ni nini? Katika sentensi, kiima ni sehemu ambayo mtenda wa jambo hukaa, ama anaweza kuwa ni mtendwa. Anasema anaweza kuwa mtenda ama mtendwa wa jambo. Kivipi? Nikisema mtoto anaandika, hapa mtoto ni mtenda, kwani anafanya kazi ya kuandika. Lakini kisema mtoto amepigwa, mtoto hapa atakuwa ni mtendwa, maana anapokea tendo ama anapokea kitendo cha kupigwa. Lakini bado amesimama katika sentensi kama ndio mtendeshi. Na ndio tunasema kiima ni sehemu ya sentensi ambayo hukaliwa na mtenda ama mtendwa wa jambo. Na kwa kawaida kiima hutawaliwa sana na kikundi nomino. Kwa maana hiyo ni kwamba maneno yanayoweza kukaa kwenye kiima ni lazima yafanye kazi ya jina ama mtenda wa jambo. Na kama jina likutajwa, basi utakuwa na kiwakilishi, likawa na sifa yake. Kwa hiyo tunaposema kikundi nomino, tunamaanisha tutakuwa na nomino, kivumishi na kiwakilishi hapa. Angalia mfano lioko hapa. Shangazi amewasili. Katika sentensi hii, shangazi amewasili, shangazi ndio mtenda. Kwa hiyo huyu ndio kiima cha sentensi hii. Sentensi ya pili, kijana huyu anacheza vizuri. Nani anacheza vizuri? Kijana. Kijana gani? Kijana huyu. Kwa kijana huyu ndio kiima cha sentensi. Sentensi ya tatu, sema lile halifai. Hapa jina halijatajwa, lakini limewakilishwa na neno lile. Kwa hiyo lile hapa ndio kiima cha sentensi ya tatu. Kama nilivyoeleza awali kwamba kikawaida kiima hutawaliwa na mtenda ama mtendo wa jambo. Lakini katika matumizi ya kawaida, sio lazima mtenda ama mtendo wa jambo atajwe waziwazi katika sentensi. Sentensi nyingi huwa hazimtaji mtenda. Hii ni kutokana sababu ama anajulikana, ama maelezo yaliyoko pale mbele yanajitosheleza kiasi kwamba hatuhitaji tena kuwa na mtenda kumtaja waziwazi. Kwa hivyo nikisema amekimbia, katika sentensi amekimbia, hapa mtenda si lazima nimtaje, kwa sababu kiambishi a katika sentensi amekimbia, a hii ya kwanza inaonesha huyu ni yeye. Kwa hiyo tunasema kiima hapa hakutajwa ama hakuwekwa bayana. Na inapotokea kwamba kiima hakuwekwa bayana, basi hapo tunaita hicho ni kiima kapa. Na alama tutakayotumia ni alama hii hapa. Alama ya sifuri unaikata kwa kuweka mshazari, basi inaitwa kiima kapa. Mfano, ameadhibiwa. Aliadhibiwa hapa hajatajwa waziwazi. Japo tunajua yupo. Kwamba yupo, atakuwa ni yeye kutokana na kiambishi hiki a, itakuwepo yeye, lakini kwa hajatajwa waziwazi, tutasema hicho ni kiima kapa. Hii ni sehemu ya kwanza ya sentensi. Ndugu mwanafunzi, sehemu ya pili ni kiarifu. Hii ni sehemu muhimu sana katika sentensi, kwani hii ndio inayotoa taarifa. Huyu mtenda ametenda nini au ametendwa jambo gani? Na bila kiarifu hatuwezi kuwa na sentensi. Kwa maana kiarifu ndio kinabeba tendo, na tendo ndio naoelezea kilichofanyika. Kwa hiyo kiarifu ni sehemu ya sentensi inayoarifu mtenda katenda ama katendwa nini. Na mara nyingi utaona itakuwa ni kitenzi, kiweza kuwa kitenzi kikuu,
kitenzi kishirikishi na kadhalika. Mifano nimetoa hapa, John ametoroka. Ametoroka hapa ndio kiarifu kinachoarifu tendo alilofanya John. Wao wamepigwa. Wamepigwa ni kiarifu kinachoeleza nini kimewapata hawa husika ambao ni wao. Sentensi kama nilivyosema na sehemu mbili. Hii sehemu ya kiarifu yaweza kujibainisha katika mafungu matatu. Na hapa sasa tutasema vipashio vinavyounda kiarifu. Kwa maana kwamba maneno yanayounda kiarifu. Jambo la kwanza au kipachio cha kwanza ni predicator. Hiki ni kikundi tenzi. Yaani ile tendo lenyewe mfano anacheza, hii ni predicator. Lakini vile vile kipashio cha pili huwa ni shamirisho. Huyu ni mtendo wa jambo. Nasema anaweza kuwa ni mtendo kikawa, kama ni kitu itakuwa ni kitendwa cha jambo. Na pia huitwa yambwa. Mfano hapa sema tunakula ugali. Ugali hapa ni unaopokea tendo tunalolifanya sisi. Kwa ugali haiwezi kuwa mtenda kwa maana kwamba mtenda ni sisi hapa. Ugali neno linalopokea tendo tunalolifanya sisi walaji. Kwa hiyo ndakuwa shamirisho ama yambwa. Na kipashio cha tatu huwa ni chagizo. Hiki ni kikundi kielezi. Mfano hapa nasema cheza vizuri. Neno vizuri linaonesha au inaeleza namna tendo linavyofanyika. Kwa hali hiyo sasa sentensi ya Kiswahili katika kiarifu inaweza kujibainisha katika sehemu tatu kwamba itakuwa na predicator, itakuwa na shamirisho na itakuwa na chagizo. Jambo la msingi hapa si lazima vipashio vyote vitatu viwepo. Kipashio cha lazima katika sentensi ni predicator ama kikundi tenzi. Kwa maana kwamba hicho ndio kinachofanya iwe sentensi. Kama kikundi tenzi hakipo, basi tutabaki na kirai tu, hatuwezi kuwa na sentensi. Baada hapo sasa tuangalie muundo wa kiarifu. Kiarifu katika sentensi hujibainisha ama hujionesha katika nafasi nne. Nafasi ya kwanza tunaweza kuwa na predicator peke yake, yani kitenzi peke yake. Ukasema mtoto anacheza. Kiarifu hapa anacheza. Kimeundwa na kitendo kimoja tu ambayo anacheza, ambayo ni predicator. Kama unavyoona hapa wanaimba. Iko peke yake. Muundo mwingine wa kiarifu tuweza kuupata kwa kuunganisha predicator na chagizo. Yaani kikundi tenzi na kielezi. Kikundi tenzi na kikundi kielezi vikiwa pamoja. Mfano kimbia haraka. Kimbia itakuwa ni predicator na haraka itakuwa ni chagizo. Muundo mwingine tutakuwa na predicator shamirisho, kwa maana kikundi tenzi na kikundi nomino. Mfano wanaimba wimbo. Kwa hiyo hiki ni kitenzi na hii hapa ni nomino. Huu ni muundo mwingine wa kiarifu. Na muundo wa mwisho wa kiarifu ni kwamba tutakuwa na vipashio vyote, tutakuwa na predicator, tutakuwa na shamirisho na tutakuwa na chagizo. Mfano hapa umetolewa wanaimba wimbo vizuri. Hii hapa ni predicator, shamirisho, hii hapa chagizo. Basi tunakuwa tumemaliza miundo yote ya kiarifu. Jambo la kuangalia hapa au jambo la msingi, si lazima kila sentensi iwe na vipashio vyote. Ninarudia. Jambo la msingi hapa, si lazima vipashio vyote viwepo katika sentensi moja. Kipashio cha lazima ni kikundi tenzi ama predicator. Kwani hicho ndicho kinachoonesha kwamba hii ni sentensi. Na tukirejelea somo lililopita ambako tulikuwa tunaangalia kuhusu aina za sentensi, tuliona kwamba sentensi zote tulizoainisha zimepatikana kutokana na uwepo wa vishazi huru. Na hivyo ndio vinavyofanya iitwe sentensi. Kama sentensi haina kishazi huru, basi itabaki kuwa ni kishazi tegemezi na pengine itabaki kuwa kirai tu, kwa maana hivyo ndio ambavyo vinafanya iitwe sentensi. Hii ni sehemu ya pili katika kuangalia sentensi. Sasa tuangalie sehemu ya tatu ambayo ni uchanganuzi wa sentensi. Ndugu wanafunzi, sentensi za Kiswahili huchanganuliwa kwa namna mbalimbali. Manake hapa kuchanganua ni kule kufafanua. Umepewa sentensi mfano, wanafunzi wa shule hii wanapenda masomo. Waweza kuandika hiyo sentensi
ili twende pamoja. Wanafunzi wa shule hii wanapenda